Kamisi ndio anaanza. Jina langu ni Wilson Kamiti. Kila Jumatatu hadi Alhamisi tunajiza titi vilivyo kukujuza ulimwengu kupitia jamvi la MBCI. Usicheze mbali. Jina langu ni Ann Ngugi. Ni taarifa zenye utendeti, ufasaha na ulimbwende. Kosa Okay. Jina langu ni Ann Ngugi. Ni taarifa zenye utendeti, ufasaha na ulimbwende. Kosa uchekwe. Jamvi la MBCI. Mambo bado. Jamvi la MBCI. Jesus. Jamvi la MBCI. Oh Jesus. Jamvi la MBCI. Mambo bado. Hili ni Jamvi la MBCI.